Karibu Mnakaya TV. Klabu yake, uongozi wa klabu maana yake, wamejadiliana kwa muda mrefu, lakini mwisho wa siku ni kwamba mchezaji amehitaji kupata changamoto mpya, na ofa iliyokuja mezani pia ilikuwa ni nzuri kiasi cha kuridhisha. Kwa hiyo mimi kinachonifurahisha ni namna ambavyo wamekubaliana kwa amani. Sio kama unanielewa nikisema kwa amani, maana yake baada ya majadiliano walipofikia na wameamua kukubaliana, na mpaka sasa hivi haujasikia Yanga au hujamsikia Fiston kuongea chochote kuhusiana na kuhusiana na kuondoka au na kufanya utulivu umekuwa ni mkubwa. Kiasi juzi tu Fiston alikuwa anamhimiza Aucho arudi kambini, pre-season imeanza. Aungane mzazi. Kwa mpaka tukanauliza hapa, mbona yeye anahimiza hata kurudi pre-season yeye yupo? Na alikuwa iko around bado. Ndio. Ameshiriki pia mechi mbalimbali hapa za kijamii. Yaani bado humsikie kuongea kitu chochote. Nakumbuka mara ya mwisho na mimi na wasiliana naye unazungumza naye yani bado hakutoa jibu la uhakika kama anaondoka au anabaki na nini. Kwa alisema tu mimi bado tuko kwenye mazungumzo na nini vitu kama hivi. Na mpaka leo ukimuuliza anaweza kukupa jibu hilo hilo. Tafsiri yake hasa inakuwa ni professionalism. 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 Mechi ya timu jobu na Kibwana. Mayele salikuwepo. Probably ndio ilikuwa mechi yake ya mwisho Tanzania. Alimaliza vizuri ile mechi au alipata knock? Alikuwa na minor injury tu. Sio kwamba alipigwa kiatu. Ni minor. Kuna of course unajua sio kitu ambacho unaweza ukasema unaficha kwa sababu mechi ilikuwa iko live televised. Of course. Mechi ambayo hata mume alicheza. Kulitokea mgongano baina yake yeye na Ninja. Kwa alipata minor. Sio injury ya kusema nini, ilikuwa tu ni minor, ni injury ndogo sana ambayo aliipata. Baadaye of course tulikuwa naye hotelini pale baada ya game ile jioni. Tulimpatia treatment, siwezi nikasema treatment pase, lakini ile huduma ya kwanza ya kumfanya naye awe katika kwa sababu pale kulikuwa na Red Cross na mambo mengine, lakini hata baadaye tulienda kumuona hotelini of course nikiwa na vijana wangu. Tulienda kumuona hotelini tukampelekea dawa zingine za ziada za kutuliza maumivu na kuchua kidogo. Kwa I think anaendelea vizuri, kama siku 3-4-5 nyuma nadhani niliwasiliana naye pia kujua maendeleo yake, na aliniambia anaendelea vizuri kabisa. Na ni wazi kwamba mahusiano yake na uongozi wake ni ya kuridhisha sana. Na ndio maana usikii kelele zozote kutoka upande wowote. Kwa mchezaji mwingine ambaye alikuwa anajua ambaye huongeza kujua kama move yake ni imminent sasa hivi, angeweza kuongea kitu kingine au angekuwa na angeweza kureact tofauti. Lakini huioni hiyo kwa Fiston. Kumekuwa na weledi mkubwa, na wala namna ambavyo Fiston amechukulia ili swala, kiasi hata mashabiki pia hawakuweka taharuki ya namna yoyote, kwa sababu ulikuwa umsikii yeye ku force move yoyote, kufanya kitu chochote ambacho ni cha tofauti ambacho kingeleta mtafaruku mwingine. Alikuwa kwa kipindi chote hiki amekuwa mtulivu na anaonyesha weledi wake na ushirikiano wake kwa uongozi ambao ni wa klabu yake husika kwa wakati huu kabla ya hii ambayo tunazungumzia kukamilika. Kuna kitu cha kujifunza hapa kwa wachezaji wetu, kwa sababu tulishaona scenario ya Faisal Salum Feitoto kuondoka kwenda Azam FC. Kipo kitu. Unajua Mayele alikuwa na jina kabla hajaja Yanga, lakini hakuwa na hilo jina kubwa kama ambalo Yanga wamempatia. Yanga wamempa ufalme sasa hivi. Wamempa mazingira mazuri, mashabiki, kila kitu kilikuwa kinamsupporti Mayele. Kwa hata yeye anatakiwa kuonesha ile wisdom, busara. Na ndio kitu ambacho tunakiona so far. Kuna maisha ambayo yanaweza yakatokea. Anaelekea pyramid. Ndio. Sasa hivi ana miaka 29. Kwa pesa ambayo amewekewa mezani ya mshahara, hata ungekuwa wewe Yusufu usingekataa. Lakini pia pesa ambayo Yanga wanakwenda kuipata, hata wewe usingeweza kukataa. Tunazungumza kitu kama dola milioni 1.2. Almost bilioni 2.8. Mzigo wa maana huo. Ni pesa kubwa sana. Ni pesa kubwa sana ambayo hata wewe mkule usingeweza kukataa. Mpira ni biashara. Talking of 2 billion. Hiyo ni pesa ambayo inaweza ikatengeneza kikosi, lakini pia miundombinu mingine ya club. Ni pesa nyingi sana hiyo ambayo unazungumzia. Kwa hiyo unaweza ukatazama. Yanga wanahitaji kujenga uwanja, si ndio? Ndio. Hiyo pesa unaipata wapi? Kwenye mauzo ya wachezaji, kwenye ushiriki wa mashindano mbalimbali ya kiume wa kimataifa, kushinda vikombe kama ambavyo wamekuwa wanafanya.
lakini pia ishu za udhamini, matangazo ambao wanapata, gate collection, ndo unaweza ukapata income ya kuweza kujenga uwanja wako. Unajua dili inapokuja dili kama hilo almost bilioni 3 kwenda huko, uwezi ukakataa hiyo pesa Yusuf Mkule, kwa sababu na deal kidogo na masuala ya management na naelewa jinsi ambavyo vitu vinakuwa. Mimi ningeelekeza pongezi zangu kwa uongozi wa club kuweza kufanikisha kupata kiasi hicho cha pesa kwa mchezaji ambaye kabakisha mkataba mwaka mmoja. Unajua kumkamua mtu pesa ya kiasi hicho kwa mtu ambaye mbakisha mkataba mwaka mmoja ni kitu kikubwa sana. Na nadhani hiyo kitu pia imekuja kutokana na nafasi ambayo anaichezea Fiston. Nadhani ilikuwa ni Ijumaa au Alhamisi asubuhi wakati tunazungumza, tunafanya Ijumaa asubuhi tulikuwa tunafanya haya masuala hapa, na ndikawa nasema nafasi ambayo anacheza Mayele sokoni na uhitaji mkubwa kuliko hata chama, kama watu walikuwa wananielewa vizuri. Na ndio sababu ambayo inafanya tapira midi wamelipa hicho kiasi cha pesa, licha ya kwamba mchezaji ikabakisha mwaka mmoja tu kwenye mkataba wake. Wangeweza kusema labda hatuwezi kutoa hicho kiasi cha pesa, labda tunaweza kutoa dola 500,000, umeelewa? Pengine tunaweza tukatoa labda dola 500,000 tu kwa wakati huu. Dola 500,000 kwa Yanga bado ingekuwa kubwa, bado ingekuwa kubwa dola 500,000, lakini wameweza kuisqueeze kutoka kwenye dola 500,000 mpaka yani double the amount. Na hiyo pia inakuja na uhitaji wa Pyramids kwenye hiyo nafasi, wanahitaji mshambuliaji mzuri kwenye hiyo nafasi ili afanye kile ambacho Fiston amekifanya. Kwa ndo maana na wao hawajataka kusubiri. Unajua ukisubiri mchezaji kama Mayele awe huru, unakaribisha ushindani mwingine mkubwa zaidi. Sio kama unaelewa. Yes. Na pengine unakaribisha swala la mshahara na malupulupu mengine kuwa makubwa zaidi, kwa sababu hautoi transfer fee. Yes. Unaelewa mpaka hapo eh? Kwa hiyo mimi pongezi zangu zinaenda kwa upande wa uongozi ambao wameweza kuhakikisha kwamba kuridhia ni swala lingine. Yes. Kuhakikisha wanapata fedha ya juu iwezekanavyo kwenye hili deal, licha kwamba imebaki miezi 12 tu kwenye mkataba. Na unajua ingetokea Karibu Mnakaya TV.